Hello guys, leo ninakuelekeza jinsi ya kubeti mkeka mrefu. Yes, mkeka mrefu ambao utaweka tu kiasi kidogo cha pesa, lakini utapata kiasi kikubwa cha pesa endapo ukifanikiwa. Lakini ninakuwekea huu mkeka, nina uhakika wa 95%. Kama utafeli kwenye timu 50, basi unaweza ukafeli timu 5, timu 4, kwanza timu 5 kushuka chini. Lakini sio kwamba utafeli siku zote, kwamba kuna siku utafanyaje, utakula. Ina maana utaweka kiasi kidogo, utapata faida kubwa. Mfano ukiweka shilingi 200, labda tuchukulie mfano umeweka shilingi 200 alafu imekuja labda 300. Hebu imagine 200 ule 300 una faida kiasi gani? Ni kiasi kikubwa. Sasa ili wewe uje upoteze 300 kwa kubeti 200 kwa long bet, yani ipotee 300, guys, ni palefu mno. Kwa hiyo maana yake utafeli, lakini kula utakula. Ukifeli umefeli kidogo, ukila umekula kubwa. Yes, hivi ndivyo ambavyo sometimes huwa nafanyaga. Ni kitu ambacho sometimes ni kigumu kukitafsiri, lakini acha ni share hii strategy kwako wewe, wenda inaweza pia ikakusaidia, lakini mimi huwa inanisaidiaga, sijui kwa mwingine, kwa sababu sisi binadamu kila mmoja ana tarehe yake na siku yake ya kufanikiwa. Kwa hiyo siwezi kulazimisha wewe ufanikiwe leo na wakati siku yako bado kufanikiwa. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. Nadhani kuna watu wananielewa. Tunatofautiana. Na ndio maana hata kwenye kipato tunatofautiana. Ya, binadamu ndio tupo hivyo. Sasa nataka ni kuonyeshe hii strategy ya long bet ambayo mimi hapo kwa kifupi nimechagua tu odd 14, nimechagua tu timu 14 ambayo nimepata odd 3. Okay. This is the long bet strategy I need you to understand. Let me give you, first of all, come to overs and unders here. Just tap on it, then apply. Okay. Kuna kitu pia nitakuelekeza, acha nianze kukupa kidogo dondoo kama hapa. Umeona imefungwa hii market. Game ukiona imefungwa market, maana yake hiyo game ina goli nyingi mno. Nakupa siri leo. Ina goli nyingi mno. Maana yake kwamba ukichagua hii, mzee umeliwa. Nataka nikwambie tu ukweli. Hii umeliwa. Hapo kichagua hii uko sawa. Ukiona tu market imefungwa, kwa sababu wao waliweka pia na odds zake, wameamua kufunga. Kwa nini wameamua kufunga sasa hivi? Kwa sababu wamegundua sasa kumbe hii tu sisi tulikwenda long, tulikwenda tofauti. Sasa tufunge ili watu wasiweze kuibetia hii. Kwa hiyo wanafunga huku. Hawa jamaa wajanja sana. Ndio maana nasema hao robot hawa ni very intelligent. Okay, tuendelee. Hapa nimechagua kwa mfano kama game hii. Odi yake ni 1-11. Tazama hapa. Goli 6 kupatikana kwenye hii match ina odi 4.95. Sawa? Hata hivi hii ya ni risk tu, kwa sababu hii pia inaweza ikawa na magoli mengi hii match. Na unaweza kukuta yakafika 6 hii match. Lakini sisi tumeweka under 5, manake ni goli 5. Kwanza goli 5 kushuka chini. Sawa? Kwa hiyo ninachotaka wewe uelewe hapa ni kwamba hakikisha over ina odi kubwa. Hii. Kwa hiyo nitafute game ambayo ina nini? Kama hapa. Hii
simona ameweka ndogo, lakini hii market imefungwa, maanake hii game ina odd ina magoli mengi zaidi. Acha tusitumie hii kama mfano, nitafute ambayo, yaani ukiona tu wameficha kivuli, hiyo game ina magoli mengi. Acha nitumie hii. Umeiona hii Lady Allos. Hii ukichagua game kama hizi, kodi zake zinakuwa ni za uhakika, yani uhakika unafanikiwa. Kwa mfano hapa amekwambia kupata goli tano ina odi nane, sawa. Odi nane ni nyingi sana, sawa, lakini kuanzia goli nne kushuka chini ina odi 1.01. Yes, hii ni nzuri. Kwa hiyo ukichagua hizi, lakini hakikisha hakuna kimvuli. Ukichagua hizi ni ziko sefu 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 sana. Kwa hiyo hata kama ukaweka timu 50 unakuta zinatembea mpaka unavurugwa, yani zinatembea mpaka unachanganyikiwa. Kwa nini? Hii game inaweza ikapatikana magoli matatu, sawa, au mawili. Umeona hii over 1.5, kumbuka kwamba nilikwambia kuanzia 1.50 huwa hadi 1.60 huwa inatoaga magoli mawili na kuendelea hadi matatu. Kwa maana hii wameiconvert hii odd, kwamba hii odd ilivyowekwa ilikuwa ni ya juu 1.50, lakini mpaka leo wameiweka 1.46, maana yake inashushwa. Sawa, hapo unielewa vizuri. Kwa hiyo maana yake sasa hii game magoli matatu inafika, sawa. Kwa hiyo ukiweka 1.5, yes, inaweza ikatokea. Lakini hapa wewe ninakuja kukuelekeza kwenye under. Kwa unakwenda kubeti under 4.5, maana kuanzia goli 4 kushuka chini. Kwa hiyo ukitumia 4 kushuka chini, game kama hizi hata zikiwa game 50, game 60, utakuta hata kama ukifeli hiyo mkeka, utafeli mechi chache sana. Yaani mechi 5, mechi 4, mechi ngapi sasa? Uweze kufeli mechi hizo kwa siku zote. Itafika siku utawini kwa kiasi kidogo sana. Maana yake inawezekana ukapoteza shilingi 3,000 kwa kubeti 200 200, alafu ukaja kushinda shilingi 500 600. Sio, unanielewa vizuri? Kwa shilingi 200. Maana yake bado we una faida kubwa sana. Kikubwa tu inahitaji uvumilivu. Yaani uvumilie. Kuitumia hii inabidi uvumilie. Hivi ndivyo ambavyo natakiwa ufanye. Na kitu kingine pia nimekuelekeza kuhusiana na hivi vivuli. Ukiona vivuli hivi, ujue hiyo kwako si ishara nzuri kwenye hiyo timu. Unaweza ukaiacha au ukabeti high odds ndio ukazibetia. Yaani mfano kama hapa ukaja kuchukua hii odi 3.70, na maana yake juu ya goli 5, sawa, unakuta inatoa goli 5, unakuta inatoa, kwa sababu hao wao wenyewe wanajua nini wanafanya. Hawa ni wahuni sana. Sasa hizi trick zinaweza kukusaidia ukafika mbali sana kupitia hizi betting. Kwa hiyo inahitaji uelewe zaidi zaidi zaidi, guys. This strategy is a very good strategy, so just use it. I'm sure that you're going to make a profit, even if you will lose for sometimes, but I'm sure that you are going to win. So make sure that you follow all this strategy, and I'm sure that you are going to make a profit. You are going to make more money, guys. Okay, so just try this strategy. If you are new to this channel, kindly subscribe my channel and click the icon bell. That will be the first to get my notification. Whenever I post a video, you will be the first one to get it. Thank you so much.